ukiangalia sasa hivi wamegraduate wanafunzi 2200 na miaka 6 tu iliyopita walikuwa wanagraduate wanafunzi 100 kwenye ngazi ya uzamili. Kwa hiyo siri ni kwamba tumeongeza ubunifu katika kutengeneza mitaala ambayo inaendana na mahitaji, lakini tumeweza kutoa hiyo mitaala kwa teknolojia ambayo inawezesha mtu popote aliko aweze kusoma. Tunao watumishi wa serikali katika wilaya mbalimbali kama Kigwa, Sengerema, lakini tuna watumishi wa serikali wako kwenye balozi zetu Tokyo, New York, Windhoek, Namibia na kadha wa kadha. Kwa hiyo tumeweza kutoa elimu katika level ya juu na kutumia teknolojia. Lakini ukiachana na campus, ukiangalia jiografia ya nchi, unaona kabisa kwamba huku nyuma serikali labda kwa nguvu za kiuchumi, uwekezaji mkubwa sana unafanyika katika ukanda wa pwani na kati, lakini ukiangalia mtawanyiko wa raia unaona kwamba ni sehemu kubwa, na serikali imeshaona hilo. Ndio maana kwa mradi wa HIT serikali imeshaomba kila mkoa unakuwa na chuo. Sasa sisi tumejiongeza vile vile, tumeendelea kutanuka. Kwa sasa hivi tuko Arusha, Babati, Dodoma, Dar es Salaam, Songea na Bukombe, na tunaendelea kutanuka. Okay, Prof, moja kati ya kitu ambacho mgeni rasmi wa siku nzima leo naibu waziri wa fedha amekizungumza ni pamoja na mabadiliko makubwa ya kiuchumi ambayo yanaendelea kutokea kwa nchi yetu Tanzania na duniani kwa ujumla. Chuo cha Wasibu Arusha mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mabadiliko ya kiuchumi yanaendelea kutokea pia ndani ya chuo cha Wasibu Arusha na kwa wale ambao wanakuja na ambao wameondoka pia? Sisi tumeendelea kuwekeza. Kwa mwaka uliopita wa fedha tumewekeza takriban milioni 900 kwenye TEHAMA. Mwaka huu tunawekeza bilioni 2 kwenye TEHAMA. Mwaka ujao wa fedha ambao unaanza Julai mwaka huu na tutaenda kuongeza bilioni 2 katika TEHAMA, na tunachofanya sasa hivi tunakwenda kuwekeza mkubwa kwenye AI. Kutumia AI kama njia ya kufundishia na kujifunzia. Tunakwenda kuhakikisha madarasa yetu yote yako smart classes. Mwanafunzi anaweza akasoma akiwa kokote na mwalimu anaweza akafundisha akiwa kokote. Lakini vile tunakwenda kutengeneza AI driven data center ambayo itawezesha kurahisisha jinsi ya kujifunza. Mathalan, mwanafunzi kuweza kutumia AI ikamsaidia kuchambua na kumletea material yanayomfaa zaidi kutokana na somo. Kwa hiyo kutokana na kasi iliyoko, na sisi tumeendelea kujikita, na uzuri kwa ukuaji wa chuo maana yake tuna uwezo wa kifedha na tuna uwezo wa kuwekeza. Kwa hiyo sisi tunawekeza ambao ni wakisha Tanzania kwamba mpaka sasa hivi nadhani IA inaongoza kwa ubunifu na uwekezaji katika TEHAMA, na tunaendelea kuwekeza. Kwa hiyo waje kama mtu anataka kuwa na matumaini yoyote katika siku za mbeleni, basi sehemu ya kuja kusoma ni IA. Tumalize Prof, wamehitimu wanafunzi zaidi ya 2000 na wanakutazama sasa kupitia IA Media. Chochote ambacho unaweza kuambia, lakini pia tunafahamu dirisha la Match Intake liko wazi kwa sasa na wanafunzi wameendelea kufanya application kwa ngazi ya masters. Neno lako kama mkuu wa chuo kwa wahitimu pamoja na wale ambao wanakuja kusoma ndani ya chuo cha Wasibu Arusha? Kwa chuo cha Wasibu Arusha tumeendelea kuboresha kwa sasa, kwa hususan kwa wanafunzi wa masters. Sasa hivi unaweza ukasoma ukiwa kokote ulipo, lakini tunakwenda kuwekeza zaidi kwa kuweza kwenye AI kuhakikisha kwamba unasoma vizuri zaidi uliko, na tumewekeza kwenye internet. Sasa hivi kampasi zetu zina internet kubwa zaidi, kwa hiyo kwamba mwanafunzi aje hata anaweza akaenda kwenye campus ile karibu naye akaweza akasoma na au akapata internet library ya kidijitali. Lakini kuna kozi mpya kadhaa, kuna kozi mpya kama 6 ambazo zinaanza, 4 zinaanza Machi, zingine zinaanza Oktoba. Kwa watembelee tovuti yetu, watembelee Instagram yetu kupata update ya kozi zipi zinaingia sokoni ili waweze kujiunga. Sisi tunaendelea kuboresha hii mitaala iliyoko iweze kuendana na mahitaji na mategemeo na kuleta mitaala mipya ambayo inahitaji. Nashukuru sana. Asante.